ya bunge kwa kutujuza kwa mapana na marefu kuhusiana na mswada huo wa fedha mwaka 2024 ambao tayari umeshapita awamu ya pili. Ni taarifa ambayo tutakuwa tunazidi kufuatilia kwa kina zaidi, kisha tutakujuza mengi. Lakini kumbuka unazidi kufuatilia matangazo haya kupitia kwa mtandao wa Twitter @PauKirobiaTV47KE na kwa mtandao wa Facebook ni TV47 Live, na ambapo tutakuwa tunakujuza mengi zaidi. Lakini kwa sasa wacha tuangazie taarifa nyingine ambayo tumeandaa katika chumba chetu cha habari. Kumbuka bado maandamano hayo yanatazamiwa kufanyika tena hapo siku ya kesho. Na hivyo basi wanahabari wetu wako ange kutujuza mengi zaidi. Tukiachana na hayo, kuingineko ni kwamba jumla ya wabunge 204 wameupigia kura mswada wa fedha wa mwaka 2024 katika usomaji wake wa pili dhidi ya wabunge 115 walioupinga. Mswada huo sasa utachukuliwa tena na kamati ya fedha na mipango, ambayo itazingatia mapendekezo ya marekebisho kabla ya kupelekwa kwenye ukumbi wa bunge kwa usomaji wa awamu ya tatu, ambapo kura ya mwisho itapigwa. Anodida na taarifa kamili. Kusomwa kwa mara ya pili kwa mswada wa fedha wa mwaka 2024 hii leo kumezua mjadala mkali miongoni mwa wabunge kufuatia marekebisho ya pendekezo tata lililowasukuma wa Kenya kuandamana katika upinzani. Kura 204 za wabunge ziliupitisha mswada huo dhidi ya 115 walioukataa. The results of the division on second reading of the Finance Bill 2024 is as follows. Ayes 204, nays 115, abstentions nil. So the eyes have it. Mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya fedha na mipango Kuria Kimani hapo awali alitangaza kwamba 16% ya ushuru kwenye mkate imeondolewa, ushuru wa kimazingira haungeathiri bidhaa zinazotengenezwa nchini, na kwamba kungekuwepo na ongezeko la tozo ya kutuma pesa kwa njia ya simu iliyopendekezwa hapo awali. Wabunge wanaoiunga mkono mswada huo walidai kuwa mswada wa fedha wa mwaka huu bila shaka ungeleta mageuzi makubwa nchini. Mr. Speaker, for the people who are lying in Gatundu Hospital and for the doctors who are going to treat them, I vote yes. Mr. Speaker, for the tea farmers who are in Gatundu now and other places, I vote yes. For the JSS teachers, I vote yes. For those people who are guarding us as the police officers, I vote yes. Hata hivyo, pingamizi kuu zilitoka kwa mbunge wa Lang'ata Felix Odiwuor, Ruth Adhiambo wa Kisumu, Esther Pasaris wa Nairobi, miongoni mwa wengine ambao walihisi kwamba wabunge wanapaswa kuzingatia maoni ya Wakenya. Immediately touched around everything that touches a common person, that was the M-Pesa, the cars, the pads, and I looked back and saw the whole generation in Lang'ata out here having their voices so loud. Even after the amendments, I had to make the choice that I've made today. We need to ensure that we listen to the population and what they are saying. Akizungumzia masuala ya kutoza ushuru kwa wagonjwa wa saratani, mwenyekiti wa kamati Kimani Kuria alipuzilia mbali madai haya akisema ni habari potofu. I have gone through the bill word by word, close by close, yes. And there is absolutely nothing on this bill that mentions about constipations. Wakati mjadala ukiendelea, mustakabali wa mswada wa fedha wa mwaka huu bado haujulikani, huku wabunge wakigawanyika na umma ukiwa macho. Siku zijazo zitafichua ikiwa mapendekezo yaliyorekebishwa yatapata uungwaji mkono wa kutosha kupitishwa au ikiwa marekebisho zaidi yatahitajika kushughulikia masuala yaliyotolewa na wabunge na raia. Ann Odida, TV47. Namna hayo ya kijiri, maandamano hayo ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka